Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania Tantrade na Wakala wa Barabara Tanzania Tanroads wamesema wanaboresha na kukarabati miundombinu ya ndani na nje uwanja wa maonesho wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo barabara ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Kikao kazi hicho kimefanyika Juni 15 ama tarehe 15 ya mwezi huu wa 6/2023 katika ofisi za Tantrade jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Bi Ratifa Mohamed Hamis na wataalamu kutoka Tanroads. Alikuwepo mhandisi Harun Senkulu, mhandisi Elson Mweladiz, mhandisi Lemon Maimu pamoja na wajumbe wa mkutano huo kutoka Tantrades. Akiongea katika kikao hicho, Bi Ratifa Mohamed amesema, "Tumeamua kushirikiana na Tantrades katika kuboresha miundombinu ya uwanja ili kuchochea mabadiliko makubwa na kuyapa zaidi mvuto wa maonesho ya mwaka huu pamoja na kuleta urahisi wa kufanya biashara. Lengo ni kuendeleza na kuboresha miundombinu ya maonesho ili kuweka mazingira mazuri ya uendeshaji wa bidhaa kwa wafanyabiashara pamoja na watembeleaji na kuleta matokeo yenye tija," amesema Bi Ratifa. Katika picha ya pamoja inaonekana hapo mbele ya skrini yako ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo Bi Ratifa Mohamed Hamis, kulia akiwa na wataalamu kutoka wakala wa barabara Tanzania Tanroads, mhandisi Halun Rashid Senkulu, mhandisi Elson Edward Mweradiz, mhandisi Lemond Godfrey Maim, wakitembelea na kukagua miundombinu ya barabara ya uwanja wa maonesho wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere almaarufu kama uwanja wa Sabasaba, ambao umeanza kuwekwa barabara ya rami ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa yanayofanyika kila mwaka tarehe 28 mpaka tarehe 13 ya mwezi wa 7. Sabasaba. Hata hivyo, pia mkurugenzi mkuu Bi Ratifa Mohamed amewashukuru wakala wa barabara Tanroads kwa kuamua kushirikiana na Tantrade katika kuboresha miundombinu ya uwanja wa maonesho wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hususan barabara ambayo ilikuwa imechakaa kwa kiasi kikubwa mno. Nikukumbushe tu ewe Mtanzania, kuanzia tarehe 28 Juni ama tarehe 28 ya mwezi huu wa 6 2023, pazia rasmi ya maonesho haya litafunguliwa kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 13 ya mwezi wa 7. Takribani siku 15 tutakuwa tukifurahia matunda ya maonesho haya makubwa ya kibiashara yanayofanyika jijini Dar es Salaam, ikiwa ni muendelezo wa maonesho haya yanayofanyika kila mwaka kuanzia tarehe 28 mpaka 13 ya mwezi huo wa 7. Karibu Tantrade. Hii ndio Tantrade mpya, ikiwa chini ya mama yetu ambaye pia ndiye mkurugenzi mkuu Bi Ratifa Mohamed Hamis. Maboresho ya kiwango kikubwa yanayoendelea kufanyika ndani na nje ya uwanja, miundombinu ya majengo, barabara na parking yenye uwazi na usalama mkubwa. Aidi uongozi wa Tantrade kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kutangaza fursa za uwekezaji au bidhaa zinazopatikana ndani ya nchi yetu. Naitwa Mwana Hamisi Hussein, kaimu mkurugenzi mtendaji TCCIA. Tukutane Sabasaba 2023. Karibu Sabasaba. Tukutane Sabasaba. Hakika Sabasaba kumenoga. Maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa, Sabasaba ni yetu.